Ta, sisi jamii ndogo ndogo tumekuwa tukionea maendeleo kwa view sasa. Lakini wewe mheshimiwa Rais, umejitoa, umekuja kwa jamii zote, ukasema sisi ni wa Kenya sawa kama wale wengine, na maendeleo lazima tupate kama wale wa Kenya wengine. Na mimi leo nataka kuwauliza watu wa Njukini, jamani, situunge mkono ajenda ya mheshimiwa Rais William Ruto ya kuleta maendeleo kwa Wakenya wote kwa usawa? Wangapi wanashirikiana na mimi kwa kuunga ajenda ya mheshimiwa Rais? Mimi ni kushukuru sana. Najua kuna watu wa Kajiado hapa, wa Masai pia wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.